bwana kutafuta bangi inakuwaje bwana? Ametoka hapa alikuwa safi kabisa, handsome. Kumbe alienda bila kuwa na mpango mkakati. Haelewi anakokwenda. Naomba nisomee Wagalatia 3:1. Biblia inasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Injili inahubiriwa kila siku kwa njia mbalimbali, kwa njia za redio, kwa njia za uimbaji, kwa njia za kila namna. Lakini mtu anakwenda katika nyumba ya ibada, anarudi akiwa vile vile na misimamo yake ya uovu. Lakini injili inamwambia acha dhambi. Na ndio maana akasema, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga ninyi? Ni nani? Kwamba unakwenda kwenye kusanyiko la watakatifu na wakati huna mpango kabisa wa kuwa, yaani kutarajia uwe mtakatifu, huna mpango kabisa. Kwa nini unakwenda? Basi baki nyumbani. Ndio maana anasema, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga ninyi? Sababu ya pili, kukosa uvumilivu. Kama niligusia kipengele hicho wakati fulani, nikasema hivi, kweli tumeingia katika raha ya milele ya wokovu wa Yesu Kristo, lakini ni raha sana ukielewa ndani ya hii raha ungaliko duniani kuna mitihani. Ukisoma watakatifu nilikuwa nimewatamka muda ule kama mifano, hawa watakatifu utakuta katika kukamilika kwao hakuna asiyekutana na changamoto. Hata Elisha baada ya kulipokea lile vazi la Elia tayari wakamdhi yake, kama unakumbuka, ndipo Elisha kwa hasira sasa ikabidi akafanyaje, akawalani watu 40 wakafanyaje, wakafa. Kwa hiyo ndani ya hii neema au hii raha ambayo tunasema tunaingangania, sio kwamba ni mteremko hivi. Sijui naeleweka vizuri. Amina. Hakuna mteremko. Yaani kuna ile raha inakamilika baada tu ya kutuweka hapa duniani. Lakini tukiwepo kama dunia hii tunapita, tunavuta hii hewa ambayo mlevi anavuta na mimi navuta, mchawi anavuta na mimi navuta. Lazima ukutana mitihani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukutana mitihani kwa sababu yule anayepaa angani na ungo naye anavuta hewa hii, oksijeni na kaboni ipo. Na mimi mtakatifu navuta hewa hii. Tukienda kule hospitali, mchungaji analazwa na mtungi wa gesi kipimo kile kile, na mlevi naye analazwa na mtungi wa gesi kipimo kile kile. Kwa hiyo hapa duniani lazima kuna mitihani unaipitia, lakini cha msingi ambacho tunajifunza leo kung'ang'ania neema, kwa sababu sisi tumeshachagua kuingia katika hii neema. Basi tung'ang'ane katika ule utaratibu. Tunaona kama mfano ulikuwa nimetamka kwa Ayubu, kwa nini alitumikiwa sana namna ile dakika za mwishoni. Aling'ang'ana katika kubaki na ile hali ya nini, ya kuamini na utakatifu. Sio kwamba unang'ang'ana katika ile hali ya kusalia na michanganyo. Hapo hakuna maana ya hili somo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakuna maana. Kwa hiyo kwa wakati wako utajiandikia, muda umeisha. Kwa wakati wako utajiandikia. Sababu ya tatu, kuto kumuomba kiongozi wa neema ambaye ni Roho Mtakatifu ili akusaidie kufika unakotaka ufike. Tazitaje sababu hizo haraka. Kutomuomba kiongozi wa neema ambaye ni Roho Mtakatifu ili akusaidie kufika unakotaka ufike. Sambamba na Zekaria, hiyo iko katika Zekaria 12:10 na Warumi 8:26. Naona watu hawaombi. Yaani hawaombi kabisa, wanalala tu na wanaendelea na shughuli zao. Ukiamka asubuhi na shughuli zako, ifika Jumapili unaingia hapa. Kwa hiyo hivyo ni vigumu sana kujua unatoka wapi unaenda wapi
malaika gani ambao wazamu watakusaidia, nani hujui. Lakini ukiwa unaomba lazima Mungu atakwambia kwamba hii njia yule anakwenda, kile usiende, wewe baki hapo. Kama unakuwa unaomba, kuna safari ambayo mtu mwingine ataenda, wewe Mungu atakwambia usiende. Ila kama uombi, kote anakoenda wengine nao utakuwa unakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kumwabudu Mungu, sababu ya 4 ni kumwabudu Mungu kwa midomo pasipo moyo. Watu wengi wanaabudu Mungu kwa midomo, mioyo yao iko mbali, mioyo inawaza mambo mengine, haiko hapo. Hiyo 4. Hiyo 5, kumwabudu Mungu kwa kutafuta faida au maslahi. Namba 5, huwezi kung'ang'ania kama anamwabudu Mungu kwa kutafuta maslahi. Kwa mfano, mtu amekuja hapa kuokoka ili apate mke, asipopata mke lazima aondoke. Amekuja kumwabudu Mungu ili apone, asipopona anaondoka. Anamwabudu Mungu ili kwamba apate chakula cha kutosha, asipopata anaondoka. Anamwabudu Mungu ili apate faraja. Washirika au wachungaji wasipomfariji anaacha imani. 6, michanganyo au dhambi. Galatia 5:1 utaandika. Namba 6, mtu hawezi kumwangania neema ya wokovu kwa sababu ya michanganyo au dhambi. Unapojichanganya huko unaona utamu kidogo, huko kama kuna uchungu hivi. Ukienda kule kwa hiji unakuta kama kuna kivutio fulani. Ukienda kanisani unakuta kama watu kama wananyuso kama hata mafuta sijapakwa. Unaweza simama. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapo ndio mwisho wa somo letu. Mungu awabariki sana. Yeah.